kula ku clinic. Uchitenze ku clinic. Iwo pano panga nda watamba kuposoma mwana. Waona? Imi ambosha kwati we mwana kashita ufira kufiara fiara, ule fiara fiara kwati ni ngumba. Wa ule posoma mambo. So ufira fie ku maintaina bwino wewe nomba wo ule fiara fiara. Ona mwana ndachitanzi. Nala kwa pati. Iwe ni problem iyo. Is it my fault? Ah, ule mchana wa kizit my. Kutu kwa nomba problem. Come on. Dear. Dear. Wewe. Na I'm going to go to the house. Oh, ninebo nangurire, ninebo Yanga, sanemu Mabvuto. Ninebo Mabvuto, then sanemu Yanga. Nebo Mabvuto Yanga. Vamada mishina. Yanga. Mabvuto na valu yando Yanga. How can I be of help to you? Monene, apa problemo tukwete ko, ini inifi. Problemo tukwete, uyumoka shuwanji. Mama naka, uyumuka shuwandi, arine pafu hapa, ukumofia arine pafu hapa, ukumofia, wani mandifi, batia pepo wabere, aimita, arine pafu, mama naka, wani mandifi ya pita po, arine bana, vanga, babiri, wampundu, apafuki aimita, arine pafu, mama naka, so, are fiara fiara fia kwa tini ngumba, so, tapu tapu, so, ya kikuruki unaishira kuno, kutimwebo, muntu inge nyereti, ya family planning. Imo wa Mabvuto. Ni nsuna ya shani umu akwata. Ya kwa watu mwana kashuwa fumne mkupapa within a month akwate fumo imwe. Why don't you give space to your woman? In the first place, abatawa lala suwa na family planning. Kwa zofilo kula suwa family planning inga badeto haba na 6 weeks. Tawandi uwa. Na wama abila kwanti pa maria msamu. Njule msamu. Tayanti. Ya yeah, wakandi pa wakandi ambila kuti ndukupe maria nzi. Eh? Maria nzi. Mwaneni, nebo, nebo, ndari pira taxi. Ndabo mbaka. Ndari pira taxi. Ingelemasha taxi ila futia refundia mpere ndalama na shimi. Okay, point. Tuingrefe pa point. Nebo, munda se nyere ti. Ia family planning. Fipuire mo. Na kumendele ne mwine. Chamjisi mami. Tamjisi mami. Iwe, chua, ashata. Watenza. Kuno teku nganda, teku kitchen kulia. Eko kontoro rembare, kusuke mbare ne mapoto. Wanfwa, kumaspuni kulia. Kani ndimu office nemo kundeka. Tulira, tulasha nifi fweka fweka. Wanfwa. Tojisi mami. And God is said. Nganda kuma ruba yuko dile me. Gosora. Muluja. Ima wa Mabvuto. Since I've told you that inyele ti yaba umetakudi. Kudifia yaba nakashi. Ndeni, mulefu watu midase yaba nakashi. So kanshi, you need to sign a consent form. Ya kweba ti you take responsibility of whatever will come out. Nga muka luala, nga muka chitefi nshifienu. Musign a consent. Ke problemu yo, tuwa ruwara maru wa shai ingi sana ifu. Apa? Saine ni mirase nyereti. Are fiara fiara fiwa, ntubare njitafi ati King Solomon, nipozi King Solomon. Ando kufiara fiara kwa. Ah. You think this is a joking place, hey? Mlema nakwati mwishina mpanga fiu mkuno. Pada haba lwede panse palaini ya pabadi, haba kwe tamadu wede ya sidi ya solo mlaisa mpanga fiu mpwa mnu mwofisi. Hey? So, ndai huwa nda ula jisani. Nduo jisani. Hey? Yebo, ndaka kwa mbira uti nda kukafuara kwa kala. Teni ndaka kwa mbira mebo. But kwe. Ayebo uligaruya. Uliso kwa mani inga nda kumba. Uliso kwa mani inga. Kwa hile mega, kwa hile mega nda kumba. Ayebo, hile mega, kwa hile senda. Chongo. Chishi mfuati na kaptura ya
Onini, ema chofari ya kaputure hii. Atresi kaputure kwa wana kashi, karapisha kufreshe ya. Ndafuku wakamfute bona nemu. Mama, ndi mtu fia na nemu. Tengani mamuna wa nchokani muna mwofesi. So, talk. Talk, sir. Yeah, so that's Mr. DOP wants to say something. She's like don't really just good. Stand there and talk. Help me, I'm injured. And it hurts so bad. Please take me to my mommy. My guy, I'm miss mommy.